Yes, I. Toujours réseau moderne présente le secteur Est avec DJ Zeddy. Ahari, unino samadi, fujumbiha tamikani zidi. Ndo zamba wamboni si seleji, ngo saru swani madudi. Jatua kabundi kuchi, ohelela aruma mari. Ubandaya unijazi zombunji, ubandaya unijazi zombunji. Ahari ugonji fahari, usame ngodungo malari. Usisi kwari, si wono dhahiri, shaiyo tihari. Usisi kwari, si wono dhahiri, shaiyo tihari. Bahari, tikomni kapwezi, ehamba, hari ula ufarezi. Namlido, mbu mwinyezi, yanive, bande mwinyazi. Yashida, bahari mlozi, ye karidu, jana asihazi. Ofujumbiho, jamiti ruwazi. Ofujumbiho, jamiti ruwazi. Bahari, ugonji fahari, usame ngodungo malari. Usisi gwari, si wono dhahiri, shaiyo tihari. Usisi gwari, si wono dhahiri, shaiyo tihari. Nous dans le studio Nafas, avec le grand producteur Jean-François. Un big dédicace à MC Shabab et DJ Nazardina. Yes, I. Umabia, o wakati naonana horaya. Shabahe haka uzonea, shabangu tisati yebea. Marini towe roho fidia, notijua obo helea. Emanuja ninja zea, obwejuyu dabona talia. Ahari, ugonji fahari, usame ngodungo malari. Usisi gwari, si wono dhahiri, shaiyo tihari. Usisi gwari, si wono dhahiri, shaiyo tihari.